Naam, ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya na sana sana kutoka uko Mlima Kenya. Mtazamaji, watu wa Mlima Kenya uko nyumbani kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua uko ni kaunti ya Nyeri walisherekea mchele na nyama katika sherehe za Christmas pamoja na tukikaribia sherehe za mwaka moja ambayo itakuwa ni next week Monday. Sasa kama vile unaona hapo kwa screen, hao ndio watu ambao walikuwa wamejitokeza kuweza kuhudhuria mchele nyama party ambayo ilikuwa inaongozwa na Gachagua pamoja na bibi yake uko nyumbani kwao upande wa Madhira uko ni kaunti ya Nyeri. Naangalia tu vile watu walikuwa wengi sana sana vijana ambao hawana kazi, vijana ambao waliahidiwa kazi na serikali ya Kenya Kwanza lakini mwisho wa siku wanaambiwa kuweza kupewa nyama pamoja na michele. Hiyo ndio kazi na promise ya kazi ambayo walikuwa wanaahidiwa. So nataka nikuoneshe kwa undani mtazamaji wangu vile mambo yalikuwa upande wa Madhira, vile vijana walimwambia Rigathi Gachagua kuhusu kuendelea kuwadanganya kuhusu kuwapea kazi na badala yake kuweza kuwaitia chakula ndio waweze kusherekea. Badala ya kuwatafutia kazi anawatafutia chakula. Naona mtazamaji wangu, na hii si mara ya kwanza Gachagua kuweza kuita mkutano wa kukula nyama na mchele. Sipokuwa sasa hivi ina kwa sababu ni Christmas na ni mwaka mpya, lakini vijana ambao wamejitokeza pale inaoneshana kwamba watu wa Mlima Kenya na sana sana watu wa Nyeri County kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiona watu wamejitokeza kwa wingi kwa sababu ya hakwenda kupata chakula inaonekana kwamba mambo sio mazuri hata kidogo upande wa Nyeri na upande wa Mlima Kenya. Taka tuangalie hii video kwa undani mtazamaji wangu vile vijana wamejitokeza lakini pia vile walizungumza. Lakini kabla hatujaendelea na kuomba mtazamaji wangu kidogo tu uchukue sekondi yako moja ama mbili, kama wewe ni mgeni hapa hujiunge na familia Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video huo wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, kwanza nawashukuru kwa kuendelea kusupport hii channel, lakini pia nakuomba uchukue sekondi yako moja ama mbili uweze kulike hii video pamoja na kuishare ndio wa Kenya waone watu wa kutoka kaunti yake, home kaunti yake Rigathi Gachagua, vijana vile wanaangaika. Wanakuja kutafuta michele na nyama. Badala ya kupewa kazi wanapewa michele na nyama. Huko ni upande wa Mlima Kenya, huko ni upande wa Madhira, huko ni upande wa Nyeri County. Pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, ukituachia maoni yako utuambie tu unatutazama kutoka kaunti gani, kama uko hapa Kenya na kama uko nje ya Kenya unaweza kutuambia unatutazama ukiwa nchi gani. Bila kupoteza muda wako mtazamaji wangu, nataka hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi tuangalie vile mambo yalikuwa upande wa Madhira, upande wa Nyeri County. Hii ni hometown yake Rigathi Gachagua na ni kaunti yake Rigathi Gachagua ambaye ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tazama vile vijana ni wengi ambao hawana kazi, badala ya kupewa kutafutiwa kazi na kupewa kazi wanatafutiwa mchele pamoja na nyama. Hebu tazama. Thank you.
tizi no na ni bodo todo ande. So mtazamaji, ifo ndiyo mambo yalikuwa yanaendelea upande wa Nyeri, nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Vijana unawaona wako wengi zaidi ambao wameweza kujitokeza, wazee pamoja na wanawake ambao wamejitokeza tu kuweza kupata mchele, nyama badala ya kupata kazi. Na nikwambie tu mtazamaji wangu kweli kwamba hawa vijana wote wangekuwa kazi, haungeona watu wengi wamejitokeza namna hii. Ama Gachagua angekuwa amewatafutia vijana kazi, bila shaka watu wengi wangejitokeza kukula ama kupata mchele, nyama vile walijitokeza. Na ukumbuke kwamba serikali ya Kenya kwanza ilikuwa imeahidi vijana sana kwamba watawatafutia ajira, na pia imezidi kuahidi kwa sababu kutoka siku ya kwanza Ruto kuingia kwa ofisi wamekuwa wakipromise vijana sijui vijana 1500 kila ward, sijui watakuwa wanapata sijui kazi ya ICT, sijui ICT hub, sijui affordable housing, sijui mambo mengi, sijui kutafutiwa kazi Germany, sijui kutafutiwa kazi huko Arabuni, unaona mtazamaji wangu. So wamekuwa wakizidi kuwa promise vijana kwamba watapata kazi. Lakini cha kushangaza ni kwamba mwaka na nusu tayari unaisha na bado hatuoni progress yoyote ya vijana kupata kazi. Tunaendelea tu kungojea, na ndio maana unaona event kama hiyo ambayo ni ya kupata chakula kifanyika, unaona vijana wengi wa Kenya wanajitokeza kwa sababu hakuna ajira mtazamaji wangu. Kazi haiko. Kazi haiko, na serikali ilikuwa imeahidi kwamba hii ni serikali ya hustlers ambayo itaangalia vile itaweza kuajiri vijana. Lakini sasa badala ya kufanya hivyo wamekuwa ni zile promise. Sijui wanaangojea waje kuajiri vijana mwaka gani, lakini kile ambacho wanajua ni kwamba vijana wengi sasa hivi wanaendelea kupoteza kazi na hakuna kazi hapa nchini Kenya. Na hiyo ndiyo maana unaona watu wanajitokeza kwa wingi tena zaidi kuenda kupata mchele, nyama, kwa sababu hakuna kazi, hakuna pesa. Na nimekuwa na uhakika kwamba kama hao vijana wangekuwa kazi, haungeona vijana wengi kama hao wakiwa wamejitokeza kuweza kuenda kupata mchele, nyama. Lakini kwa sababu ya situation ambayo iko hapa nchini Kenya ya ukosefu wa ajira, ndio maana unaona vijana wanajitokeza maelfu kwa maelfu, ambao wanasema kwamba badala ya kukaa tu nyumbani, siwache tuende tukapate hiyo mchele, nyama ya Gachagua basi, kwa sababu hatuna kazi ya kufanya, hakuna kitu tunaweza tukafanya, so wache tuende tukapate hiyo. Kwa sababu pia wamekuwa wakisema kwamba kazi itafanyika ama watapea vijana kazi, lakini hatuoni kitu kama hiyo kifanyika. Hata unaweza kusema kwamba afadhali wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na kazi mtaani, kwa sababu muda kama huu kuna nyasi nyingi ziko kwa town, sehemu tofauti, kazi mtaani ilikuwa inafanya hiyo kazi, na vijana wanapata 500 yao, 600, wanaenda nyumbani wakiwa na kitu. At least tunaweza sema vijana walikuwa na kazi kidogo wakati wa Uhuru Kenyatta. Lakini wakati wa William Samoei Ruto alipotoa hiyo kazi mtaani na mambo mengi, akaanza kuwa promise wa Kenya sijui kazi za 200,000 huko sijui Germany sijui wapi, baada ya hapo sasa mwisho wa siku tumepata kwamba tumepoteza kila kitu, kwa sababu kazi hatupewi, promise tunapewa. So watu wa Mlima Kenya nadhani kwamba hii inafaa kuwafungua tena macho tena zaidi, kuona kwamba vijana wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua anawataka tu wakati wa campaign. Kwa sababu kama angekuwa anawataka wakati wote, sasa hivi angekuwa ametafuta vile atawapea vijana kazi. Lakini unaona ile kitu ambacho anaweza wawapea ni mchele na nyama. So mnafaa kufunguka macho kabisa na muone kwamba Rigathi Gachagua ana haja sisi na nyinyi sana.
anaja na nyinyi mwaka 2027. Vile tu ile Mruto aliwaambia wabunge kwamba wakati walimwambia kwamba tumeanza kuwa unpopular ama watu wameanza kutuchukia, watu wameanza ama tumeanza kupoteza umaarufu huko kijijini na sehemu ambayo tulipigiwa kura, Ruto akawaambia msijali kwa sababu muda wa kuwa popular bado haujafika. So muda ukifika nitawaambia na mtakuwa popular tu. So hivyo ndio wanafanya sasa. Muda wa kuwa popular ni huko 2026, 2027, pengine huko ndio wanataka kuanza kutafutia vijana kazi, sijui. Lakini kile ambacho najua ni kwamba Mkenya ambaye halifinywa na hii serikali ya William Samoei Ruto, hata ukijaribu kumfanya fipi, hata ukijaribu kumgeuza geuza mwaka 2027, sidhani kama utafanikiwa kuweza kumrudisha mahali ambapo ulimtoa ama mahali ambapo tumetoka. Sidhani kama itakuwa rahisi sana kwa mtu ambaye alifinywa na serikali ya William Ruto kumupigia kura tena mwaka 2027 heti kwa sababu amefanya marekebisho hapa na pale kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa sababu hivyo ndio ana target mwaka 2025, 26, 27 aanze kufanya mambo tofauti tofauti ya kuweza kuwaleta Wakenya ama kuwaingiza Wakenya box ndio wampigie tena 2027. Anyway, hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Mtazamaji wangu, wewe una maoni gani kutokana na hii event ambayo ilifanyika huko Mlima Kenya, huko Nyeri County, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, na unaona vipi ama unaona serikali inafanya vizuri vile inafanya parties, vijana wanahudhuria wengi lakini mwisho wa siku inakosa kuwapea kazi, ama una maoni gani? Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jaitan na hii ni Jaitan Daily Politics. Usisahau kujiunga na familia Jaitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification ili ufikie video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Mimi nakutakia kila laheri na nakutakia mazuri kabisa mwaka ukienda kuisha, mwaka uishe ukiwa na ama uanze mwaka mpya ambao huko umejawa na baraka za Mwenyezi Mungu. Anyway, tuachiene ama tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jaitan Daily Politics. Usiende mbali kwa sababu narejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.